We want to say amen. Tunataka kusema amina. Hallelujah. Hallelujah. Amen means so be it. Amina manake na iwe hivyo. Amen. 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 Amina. What a statement we can do. Hayo ndio maelezo naweza kuyafanya. Just to say amen. Ni kusema tu amina. Amen. This is what Mary said. Hicho ndicho Mariamu alisema. When the angel told her. Wakati malaika alipomwambia. Who she is. Ai kile alicho. She said it be to me. Alisema iwe kwangu. According to your word. Sawa sawa na neno lako. With other words. Kwa maneno mengine. She said amen. Alisema amina. Amen. Amen. So let us say that this evening. Have to sema hilo jioni hii. To the word. Kwenye neno. Not to the minister. Sio kwa mhudumu. To the word. Kwa neno. Amen. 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 Amina. Amen. Amina. So as the Lord is dealing tonight with us. Wakati Bwana anaposhughulika nasi leo. As I trust we have seen. Kama ninavyoamini tumeona. That the Lord is dealing with us personally. Bwana anashughulika nasi kibinafsi. Amen. Amina. He is a personal God. Yeye ni Mungu wa mtu binafsi. Is it not wonderful? Je, Mungu sio ajabu? He's not only coming for the church. Yeye haji tu kwa ajili ya kanisa. He's coming for you. Anakuja kwa ajili yako. He's a personal God. Aye ni Mungu wa mtu binafsi. The word is in the bride as it was in Mary. Aneno lipo ndani ya bibi harusi kama lilivyokuwa ndani ya Mariamu. Can we believe that? Je, unaweza kuamini hilo? Why is the word in the bride? Why is the word in the bride? Kwa nini neno liko ndani ya bibi harusi? Because the bride can say amen. Kwa sababu bibi harusi anaweza kusema amina. Amen. Amina. Hallelujah. Hallelujah. That shows. Hiyo inaonyesha. The word is in the bride. Neno lipo ndani ya bibi harusi. Because only if the word is in you. Ni kwa sababu tu neno likiwa ndani yako. You can say amen. Ndio unaweza kusema amina. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You see how that who you are. Unaona kile wewe ulicho is waking up. Akinaamka. Amen. This is not the time to sleep anymore. Sio wakati wa kulala tena. The time of sleeping is over. Wakati wa kulala umekwisha. The time of being unconscious is over. Wakati wa kutokujitambua umekwisha. The time of ignorance is over. Wakati wa kutokujua, wakati wa ujinga umekwisha. 2000 years. Miaka 2000 iliyopita. 2000 years. Miaka 2000 iliyopita. He was mediating. Alikuwa akifanya upatanisho. For us. Kwetu. In behalf of our ignorance. Kwa niaba ya kutokujua kwetu ujinga wetu. But now in the last time. Lakini sasa wakati wa mwisho. The bride is awoken. Bibi harusi ameamka. Amen. Amina. She is not ignorant anymore. Yes, sio mjinga tena. Amen. Amina. That's why we want to say amen to the word. Kwa sababu tunataka kusema amina kwenye neno. Amen. Amina. Amen to the word. Amina kwenye neno. As the minister is preaching the word. Wakati wa huduma anapohudumu neno. I think this is a wonderful weekend we have. Na hii imekuwa ni weekend nzuri tuliyokuwa nayo. But after the weekend. Lakini baada ya weekend. There comes Monday again. Inakuja Jumatatu tena. Right? Sivyo? There comes the next service again. Inakuja ibada nyingine tena. And I trust. Na naamini. You can say also amen. Pia unaweza kusema tena amina. To when the minister is ministering the word. Wakati mhudumu ana when you go to your home churches and the ministry is ministering the word, I trust you can say amen to that also. Amen. Hetty Wright. Hetty Wright. It was just a small church service. Ilikuwa ni huduma ya kanisa dogo. It was just a few people gathered. Kulikuwa na watu wachache walikusanyika. And you know what she said? Unajua alisema nini? Brother Branham told us. Branham alituambia. She said the right thing. Alisema jambo sahihi. Amen. Amina. And she said, na alisema, that is nothing but the truth. Hakuna kingine ila kweli. With other words. Kwa maneno mengine. She said amen. Alisema amina. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. Amen. Amina. So to say amen to the word. Kwa kusema amina kwenye neno. Is never wrong. Kama hujakosea. Amen. Amina. To say amen to the word. Ukisema amina kwenye neno. Is never wrong. Haijawahi kuwa makosa. Remember. Kumbuka. It was Rebecca. Ilikuwa ni Rebecca. Amen. It was Rebecca. Ilikuwa ni Rebecca. She had to make the way back home. Alikuwa aende arudi nyumbani. To meet the bridegroom.
akutane na bwana harusi. And we are on our way to meet the bridegroom in the air. Is that right? Amen. Amen. And the father Abraham, na baba Ibrahim, had given to Eliezer, alimpatia Eliezer a few camels angamia wachache to make sure kuhakikisha kwamba bibi harusi would come back home. Atarudi nyumbani. And just remember, na kumbuka tu, what was the sign? Ishara ilikuwa nini? That she was the bride. Kwamba yeye alikuwa bibi harusi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. What was the sign that she was the bride? Ishara ilikuwa ni ipi kwamba yeye ni bibi harusi? Eliezer never told her. Eliezer kamwe hakumwambia. Eliezer never told her. Eliezer kamwe hakumwambia. You are the bride. Wewe ni bibi harusi. But Eliezer prayed. Lakini Eliezer aliomba. He said, "Lord, akasema Bwana, let that damsel that comes out, ahebu yule mwanamwali atakayekuja, and I will ask her for water. Nami nitamuomba maji. And then she also is not only giving me water, na yeye asinipe tu mimi maji. But the sign of the bride was, lakini ishara bibi harusi ilikuwa, she would say amen to the word. Angesema amina kwenye neno. Amen, that she would feed the camels. Kwamba angewashibisha na ngamia. What a story. Story ni ipi? That's our story, I believe. Ah, hiyo ni story yetu naamini. And as she was feeding, watering the camels, alipokuwa akiwashibisha akiwapa maji ngamia, it was those camels. Ilikuwa ni ngamia wale. And camels in the Bible. Ngamia katika Biblia. And animals in the Bible. Wanyama katika Biblia. It's always a sign of power. Wakati wote ni ishara ya nguvu. And the camels that she watered, type of the Holy Spirit, those camels brought her to the meeting in the air. Amen. Amina. Amen. Amina. Hallelujah. Hallelujah. God bless you. Mungu abariki. It's wonderful to be here together again. Ni jambo zuri kuwa pamoja tena. Amen. We greet you in the wonderful name of Jesus Christ. Na salimu katika jina zuri la Yesu Kristo. And we are so glad that we are gathered again. Tumekusanyika tena. Amen. Again, I want to bring you the greetings from the believers in the northern part of Germany. Nataka niwape tena salamu kutoka kwa waamini wa upande wa kaskazini mwa Ujerumani. A little flock. Amen. But they sent their greetings. Amen. And to all the ministers, they sent their greetings. High respect for all the ministers. Amen. May the Lord richly bless you and give you the wisdom and the skill to lead the flock in this hour. This is what a pastor is doing. As Brother Branham would say, he is leading the church with the revelation he has. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. Are you glad for that God gave us leadership by revelation? Amen. Amina. Amen. So may the Lord richly bless you. And Mungu abariki ninyi sana. To all the brothers, to Brother Jacob, to Brother Samuel, and the others, I don't know by name. God bless you richly. It's so wonderful to see. It's so wonderful to see. Unity. Umoja. Amen. That does not mean that we all see it alike. Kwamba tunaona sawa sawa. Don't forget there's different growth. Usisahau kuna kukua tofauti. But I'm so glad. Lakini nafurahi sana. To see unity. Kuona umoja. Where there's unity, Brother Branham said. Pale penye umoja ndugu Branham anasema. There is power. Kuna nguvu. This is what Brother Branham said. Hicho ndicho ndugu Branham alisema. And the prophet went back. Ndugu Branham alirudi. And he took the scripture. Akachukua maandiko. I cannot remember, it was many hundred years ago. Ukumbuke ilikuwa ni miaka mingi iliyopita. When they built the great tower of Babel. Walipojenga mnara mkubwa wa Babeli. Amen. Amina. And they were one, they had one language. Walikuwa mmoja, walikuwa mmoja, walikuwa na lugha moja. And God said, na Mungu alisema, I have to go down. Imenipasa nishuke. Because if they are one, kwa kuwa kama wako kitu kimoja, they are reaching what they have as a goal.
wanafikia kile ambacho wamekikusudia. And are you not glad? There's no confusion of language. Hakuna tena mchafuko wa lugha. We have one language. Tuna lugha moja. Is that right? Je, hiyo ni sawa? Yes, we have one language. Hiyo tuna lugha moja. That is the word language. Hiyo ni lugha ya neno. It's the same language. Lugha ile ile. That was spoken. Ambayo ilinenwa. In the Garden of Eden. Bustani ya Eden. In that language. Na hiyo lugha. There's no place for divorce. Hakuna mahali pa talaka. In that language, there's no place for division. Hakuna mahali pa mgawanyiko. In that language, katika lugha hiyo, there's no place. Hakuna mahali for fear. Pa kuogopa. Hallelujah. Hallelujah. This message, ujumbe huu, gives us a new language. Unatupa lugha mpya. This message, ujumbe huu, does not know any divorce. Haujui talaka yoyote. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. And where there's unity. Pale penye umoja. Where there's unity. Pale penye umoja. There is power. Kuna nguvu. Are you glad for the word? Je, unafuraha kwa ajili ya neno? Amen. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Like we heard this morning. Kama tulivyo sikia asubuhi. We are not waiting for faith. Hatuingojei imani. We have faith. Tunayo imani. Hallelujah. Hallelujah. Let us fight. Hebu tupambane. For the faith. Kwa ile imani. That is once delivered to the saints. Ambayo ilitolewa kwa watakatifu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Are you not glad? Je, una furaha? That mercy rewrote our life. That mercy rewrote our lives. Akwamba rehema ndizo zipo maishani mwetu. Amen. God bless you. God bless you. Mungu awabariki. I don't want to let you stand longer. Let us take our Bible. Tuchukue Biblia zetu. And we want to read from Genesis. Tusome kutoka katika Mwanzo. We want to start Genesis 2. Mwanzo sura ya pili. And I want to read three scriptures. Tutasoma maandiko matatu. Amen. Genesis, we want to read chapter 2. Mwanzo sura ya pili. Genesis chapter 2. Mwanzo sura ya pili. 21 to 24. 21 mpaka 24. Amen. Amen. And the word of the Lord said, Neno la Bwana linasema, and the Lord caused a deep sleep fall upon Adam, and he slept, and he took one of his ribs and closed up the flesh instead thereof. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala kisha akatoa ubavu wake moja, akafunika nyama mahali pake. And the rib which the Lord God has taken from man made he a woman and brought her unto the man. Na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. And Adam said, Adamu akasema, this is not Eve speaking now, or the woman. Huyu sio Hawa akinena sasa mwanamke. She is not talking about herself. Hajizungumzii mwenyewe. But he is Adam speaking about herself. Lakini ni Adamu akimzungumzia. Amen. Amina. We should believe. Lazima tuamini. What the second Adam, kile Adamu wa pili, Jesus Christ, Yesu Kristo, would speak about, anachokinena, his own church, ajili ya kanisa lake. Hallelujah. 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 We are living in a time. Tunaishi katika wakati. Where the second Adam. Ambapo Adamu wa pili. Came back to the church. Amerudi kanisani. Like here the first Adam. Kama Adamu wa kwanza. Came back. Alirudi. The father. Baba. Had made him a bride. Amemtengenezea bibi harusi. God. Mungu. Has made a bride. Amemtengenezea bibi harusi. For the second Adam. Kwa ajili ya Adamu wa pili. And as the first Adam came to the bride. Na kama Adamu wa kwanza alikuja kwa bibi harusi. Adamu wa pili, in this hour, kwa saa hii, came back to the church. Amerudi kanisani. And Adam said, Adamu anasema, now listen. Sasa sikiliza. She had now a reason to say amen. Hakuwa na sababu ya kusema amina. Amen. Amen. And Adam said, Adamu akasema, looking to his wife, akimtazama mke wake, this is now bone of my bones, huyu sasa ni mfupa katika mfupa, and flesh of my flesh, na nyama katika nyama yangu, she shall be called Eve, basi ataitwa Hawa. No, hapana, she shall be called woman, ataitwa mwanamke. Since when, tangu lini, is woman a name?
Mwanamke ni jina. Woman is not a name. Mwanamke sio jina. Bride is not a name. Bibi harusi sio jina. Bride is a position. A bibi harusi ni mahali. Woman is a position. A mwanamke ni mahali. Sifa. So you are called today. Leo unaitwa. By who you are. Kwa kile ulicho. You are called this afternoon. Unaitwa mchana huu. By your position. Kwa mahali pako. That you have in the body. That you have in the body. Kwamba pale uliponapo katika. This is how God calls you. Hivyo ndivyo Mungu anavyokuita. And he calls you individually. Anakuita kibinafsi. According to your position. Kulingana na mahali pako. Said to the woman. Akamwambia mwanamke. She shall be called woman. Ataitwa mwanamke. Because she was taken out of man. Kwa sababu alitwaliwa kutoka kwa mwanaume. Amen. Amen. You understand? Unaelewa? And he also, while calling her, na wakati akimwita, he gave her really a distinct position. Alimpa mahali pa tofauti. He never said, kama hakusema, you are the head. Wewe ni kichwa. Amen. Amina. Because she would not be the head. Kwa kuwa asingeweza kuwa kichwa. But he said to her. Lakini alimwambia. I call you woman. Na kuita wewe mwanamke. You know what woman means? Unajua mwanamke maana yake nini? Woman. Mwanamke. Is the feminine part. Ni sehemu ya kike. Of the man. Ya mwanaume. Hallelujah. Hallelujah. With other words, kwa maneno mengine, Adam said, Adam alisema, you are wewe, my womb. Ni tumbo langu la uzazi. Amen. Amen. And we understand. Tunaelewa. Without the woman, bila mwanamke, Adam could not bring forth. Adam asingeweza kuzaa. Children. Kuzaa watoto. Brother, ndugu, without your wife, bila mke wako, you can multiply yourself. Uwezi kujizidisha mwenyewe. Hallelujah. Hallelujah. My wife. Mke wangu. Is my womb. Ni tumbo langu la uzazi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. You are. Wewe. The womb. Tumbo la uzazi. Miss Jesus Christ. Bibi Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Without you. Bila wewe. He is alone. Yeye yuko peke yake. We cannot live without him. Hatuwezi kuishi bila yeye. And he. Na yeye. Cannot live without you. Hawezi kuishi bila wewe. Hallelujah. Hallelujah. That's why when he died at Calvary. Ndio sababu alipokufa Calvary. You were in his mind. Wewe ulikuwa ndani mwake. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. And let's turn quickly to one psalm. We want to read Genesis 18, but because of time, we go to Psalm 103, verse 7. Kutokana na muda tuende katika Zaburi. Psalm 103, Zaburi ya 103, verse 7. Mstari wa 7. I'm trying to combine this evening a lot of services. Na jaribu kuunganisha jioni hii ibada nyingi. And also join them for tomorrow morning. Na nikiunganisha na kesho asubuhi. So it will be like a continuation. Kwa hiyo itakuwa ni kama muendelezo. Maybe I'm relaying a little bit like a platform. Apangine kuandaa kitu fulani kama jukwaa. Amen. For a picture. Kwa ajili ya ile picha. Amen. Amina. And I know I can stretch your spiritual abilities. Naamini kwamba naweza nikatanua uwezo wako wa kiroho. Amen. Amina. Because I think you all go to church. Kwa kuwa kama unavenda kanisani. Is that right? Je, hiyo ni sawa? If you don't go to church, look, you find yourself a church. If you don't go to church, kama wendi kanisani, find a church. Tafuta kanisa. You have wonderful brothers here. Kuna wandugu wazuri hapa. There's wonderful churches. Kuna makanisa mazuri. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. So this will not be new to you. Hili halitakuwa jipya kwako. Psalm 103 verse 7. Zaburi ya 103 mstari wa 7. Amen. Amina. Listen very carefully. Sikiliza kwa makini. Amen. Amina. He made known his ways unto Moses. Alimjulisha Musa njia zake. His acts unto the children of Israel. Wana wa Israeli matendo yake.
Amen. Amen. He made known his ways unto Moses. And you remember, Moses was very special to God. Like the woman is very special unto the man. Moses is called a friend of God. Moses could talk to God. Musa angeweza kuzungumza na Mungu. Is that right? Je, hiyo ni sawa? He could speak to God. Angeweza kunena na Mungu. Like only a wife can speak to the husband. Kama mke anaweza kuzungumza na mume. Maybe you read that a little later. Pangine utasoma hilo baadaye. And Brother Branham said, I could not understand. Nisingeweza kuelewa. How in the world could Moses talk to God like this? Yawezekanaje duniani Musa azungumze na Mungu? Till I understood, Brother Branham said. Paka nilipomwelewa. That Moses represented Christ. And Christ is the heart of God. Christ is the heart of God. And the bride is the heart of the bridegroom. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now watch as we speak of Moses here. And try we can combine it. He made known his ways unto Moses. His acts unto the children of Israel. Hallelujah. Hallelujah. I trust we have bride here this afternoon. Not only church. Let me say, he is making known his ways to his beloved and his acts to the church. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for your grace and for your mercy. We thank you for what you have done for us. We thank you that you have sent a prophet our way. Your prophet asked the question, sirs, is this the time? And we can surely answer. Yes, it was the time. It was the time for the church, for the bride to wake up. Like Eve woke up. It was the time for the church, for the bride to wake up. And Father, now speak to us, we pray. Just make your ways known unto us. Reveal yourself, we pray. Which we understand. This is perfect faith. Hallelujah, we pray, Father. Hallelujah, tunaomba Baba. May you bless all the efforts of these meetings. May you bless all the helpers. All those that have made these things possible. All those people and brothers and sisters that work in the background. May you bless them in a special way. May you bless all the pastors and the ministers. All the deacons that take care. Father, may you do that in a special way. Not blessing us with riches, with earthly riches, but bless us with revelation, we pray. We pray it in your name, in Jesus Christ's name. Amen. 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 God bless you. You may be seated. Amen. Sorry for letting you standing so long. Amen. Amen. And I want to speak on a little subject. As I was trying to find really the mind of God, and I want to speak on where we are at in the moment. I want to speak on knowing him in his ways. After the revival has begun. Baada ya uamsho kuanza. Amen. Amina. This is actually where I want to put our attention this evening. Hapo ndipo nataka tuweke usikivu wetu jioni. Because we understand that we are living in the, as the prophet would say, in the most glorious time of all times.
And also he would say, this is the most dangerous time of all time. Amen. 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 Satan is going around as a roaring lion. Shetani anazunguka huko na kule kama simba angurumaye. Trying to devour. Akijaribu kuharibu. Amen. So that means he makes a lot of noise. Maana yake anapiga kelele nyingi. Amen. Amen. And we understand that we are actually, and I want to really call it that we are living after the revival has begun. Tunaelewa naweza kuita hiyo kwamba tunaishi katika wakati baada ya uamsho kuanza. Amen. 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 We are living after it has begun. Tunaishi baada ya huo uamsho kuanza. And as we look. Kadiri tunavyotazama. And I think it's very important. Naamini ni muhimu sana. That we can read Bible stories. Kwamba tunaweza tukasoma stories za Biblia. The way we need to read them today. Namna tunavyohitaji kuzisoma leo. Remember. Kumbuka. Most all of the Bible stories. Nyingi ya stories za Biblia. Pointing to the end time. Zinaonyeshea wakati wa mwisho. Amen. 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 Amina. Most all Bible stories. Stories zote nyingi za Biblia. Point to Jesus Christ. Zinamuonyesha Yesu Kristo. Speak of Jesus Christ. Zinamzungumzia Yesu Kristo. But Jesus Christ is not alone. Lakini Yesu Kristo hayuko peke yake. So most all of the stories of the Bible. Kwa hiyo story nyingi za Biblia. Speak also of the bride of Christ. Pia zinamzungumzia bibi harusi wa Kristo. Amen. Amina. Amen. Amina. And we all know. Na wote tunajua. We are living in the end. Tunaishi mwisho. There was a beginning when it said in the beginning God said. Kulikuwa na mwanzo kama Mungu angesema hapo mwanzo. And as we have read here in Genesis. Kama tulivyosoma hapo kwenye mwanzo. Genesis means the beginning. Mwanzo maana yake kule kwanza. Amen. Genesis means the beginning. Mwanzo maana yake kwanza. And now we are at the end of the. Sasa tupo mwishoni mwa Biblia. Amen. The Bible says actually the book. Na Biblia sasa ni kitabu. Amen. We see at the beginning of the Bible. Tunaona mwanzo wa Biblia. We see the Spirit of God moving upon the waters. Tunaona Roho wa Bwana akitembea juu ya maji. We know because the prophet told us. Tunajua kwa sababu nabii alituambia. We know that God was alone. Tunajua kwamba Mungu alikuwa peke yake. Alone with himself. Peke yake mwenyewe. Alone. Peke yake. Means also. Manake pia. All. Yote. In one. Katika mmoja. So in the beginning. Hapo mwanzo. Or even before the beginning. Au hata kabla ya mwanzo. The attributes was there. Sifa zilikuwa pale. Do you believe that? Je, unaamini hiyo? God's attributes. Sifa za Mungu. Are eternal. Ni za milele. They have to be they were with God. Zilikuwa ndani ya Mungu. But yet. Lakini bado. God could not have fellowship. Mungu asingeweza kuwa na ushirika. With his attributes. Na zile sifa zake. As a man. Kama mwanaume. As I have 10 children. Nina watoto 10. Amen. Amina. They were all in me. Wote walikuwa ndani yangu. Is that right? Je, ni sawa? But I could not have fellowship with them. Wasingeweza kuwa na ushirika nami. Until mpaka their marriage took place. Ndoa ilipotendeka. And I married my wife. Nilimwoa mke wangu. And then from that wife, through that wife. Kwa mke huyo. The attributes sifa was manifested. Zikadhihirika. Now I could have a fellowship. Sasa ningeweza kuwa na ushirika. Now I can talk. Sasa ningeweza kuzungumza. With my sons. Na wanangu. With my daughters. Na binti zangu. I can see attributes. Ningeweza kuona sifa. I can have fellowship with attributes. Ningeweza kuwa na ushirika na hizo sifa. And this is what God wants. Hicho ndicho Mungu anachotaka. Amen. This is what God wanted. Hicho ndicho Mungu alitaka. God didn't. God was alone. Mungu alikuwa peke yake. God was all, but he was all in one. Mungu alikuwa yote lakini yote katika mmoja. The great God. Mungu mkuu. It was actually in the beginning he was not even God. Hapo mwanzo kihalisi hakuwa hata Mungu. Because you know the word God means an object of worship. Kwa sababu tunajua neno Mungu ni kitu cha kuabudiwa. But there was nothing to worship. Hakukuwa na mtu wa kumwabudu. There was no one to worship. Hakukuwa na mtu wa kumwabudu. Nothing worshiped him. Hakuna kitu kilichomwabudu. And Brother Branham said, I believe Nami. The first thing he created. Jambo la kwanza liloumba. Was angels. Ilikuwa malaika. Actually Brother Branham said. Kialisi na Bibi Branham anasema. Angels. Malaika. Made him God. Wali. Angels. Malaika. Made him God. Walimfanya yeye Mungu. Mhm. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Ndio.
angels malaika made him God. Walimfanya yeye Mungu. Without angels, without worship, he could not be called God. Asingeweza kuitwa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Oh, my. Oh, jaman. I trust we understand. Naamini unaelewa. If God needed angels Mungu alihitaji malaika to be God, ili awe Mungu, he is needing you anakuhitaji wewe to become all. Awe yote. You understand? Unaelewa. That's why he's hunting at you. Ndio sababu anakuwinda. Amen. Amina. There's something there. Kuna kitu pale. That can be hunted. Ambacho chaweza kuwindwa. Sometimes we wonder. Wakati mwingine tunashangaa. How in the world? Yawezekanaje duniani? Did God find us? Kwamba Mungu alitupata. How in the world? Yawezekanaje duniani? Did a message cross our path? Kwamba ujumbe ulipita njiani mwetu. How in the world did that happen? Yawezekanaje duniani ilitokea? It is one reason. Kuna sababu moja. Because God is looking for you. Kwa Mungu anakutafuta. And he knows exactly what will bring you to life. Kile ambacho kingekupa uzima. Hallelujah. Hallelujah. He knows exactly what will bring you to life. Kile ambacho kingekupatia uzima. He knew exactly what brought the woman to life. Kile ambacho kilimpa mwanamke uzima. She was not just a maid, a created person. Hakuwa tu ni msaidizi aliyeumbwa. But she was alive. Lakini ilikuwa ni uzima. She was alive. Ilikuwa ni uzima. By the words of Adam. Kwa neno la Adam. She became alive. Akawa uzima. By the words of Adam. Kwa maneno ya Adam. And we become alive. Na sisi tunakuwa uzima. By the words of Christ. Kwa maneno ya Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. And we can say, and we really want to understand, we want to really see what God is doing. And especially now after that time. And we see a very, very amazing situation that happened after it began in the Garden of Eden. Hallelujah. Hallelujah. Very interesting happening. Kitu cha kufurahisha kilitokea. Amen. Amen. And if you don't know God, na kama umjui Mungu, if you don't know him in his ways, kama umjui yeye kwa njia zake, you will miss it what God is doing. Utakosa kile Mungu anachofanya. But remember, as we was reading Moses, akumbuka kama tulivyosoma kumhusu Musa. Amen. Moses, to Moses, God could show his ways. Kwa Musa Mungu angeweza kuonyesha njia zake. Remember how the Bible tells us. Kumbuka vile Biblia inavyotuambia. That the word said, my ways are higher than your ways. Biblia inasema njia zangu ziko juu kuliko njia zenu. Amen. Amen. And my thoughts are higher than your thoughts. Mawazo yangu yako juu kuliko mawazo yenu. Amen. Amina. When God's thoughts are much higher. Mawazo ya Mungu yako juu sana. God's thoughts are eternal. Mawazo ya Mungu ni ya milele. Amen. And God's ways. Na njia za Mungu. Are higher than our ways. Ziko juu kuliko njia zetu. Amen. God's ways of acting. Njia ya Mungu ya kutenda. It's much higher. Ni ya juu zaidi. Amen. Amina. It's much more glorious. Ni ya utukufu zaidi. Hallelujah. Hallelujah. It is more than genius. Ni zaidi ya mwenye akili. Amen. God is God. Mungu ni Mungu. There's no one like him. Hakuna kama yeye. He could create the devil. Angeweza kumuumba shetani. He could create the enemy. Angeweza kumuumba adui. Because he is God. Kwa kuwa yeye ni Mungu. The Bible tells us. Biblia inatuambia. That all things. Vitu vyote. That are created. Ambavyo vimeumbwa. All things. Vitu vyote. Are created. Vimeumbwa. For his good pleasure. Kwa ajili ya mapenzi yake. Hallelujah. Hallelujah. And I trust this evening. Na amini jioni. We have a relationship to God. Tuna mahusiano na Mungu. Through the message of the hour. Kupitia ujumbe wa saa. Our relationship becomes stronger. Kwamba mahusiano yetu yatakuwa imara. So that God can show us his ways. Ili Mungu atuonyeshe njia zake. Show me thy ways, I pray. Nionyeshe njia zako naomba. Teach me thy path. Nifundishe njia zako. Can you say that this evening together? Unaweza kusema jioni pamoja. Show me thy ways. Nionyeshe njia zako. Teach me thy path. Nifundishe mimi njia yako. That I may walk in them. Ili nitembee ndani yake. Hallelujah. Hallelujah. Teach me not the church path.
Teach me thy path. Show me thy ways. Show me thy ways, O God. Let that be the cry this evening. Show me thy way. Show me how you are doing things. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. But to Israel, lakini kwa Israel, he could only show his acts. Angeweza tu kuwaonyesha matendo yake. To Israel, kwa Israel, he could only show his acts. Angeweza tu kuonyesha matendo yake. That's the church. Hilo ni kanisa. To the church, kwa kanisa, he can only show his acts. Anaweza tu kuonyesha matendo yake. You know why? Unajua kwa nini? The church, kanisa, is happy with acts. Linafurahia matendo. The bride, bibi harusi, is not satisfied with acts. Hajatosheki na matendo. When my wife married me, wakati mke wangu alipoolewa na mimi, she was not satisfied. Hakutosheka. With gifts I gave her. Na zawadi nilizompatia. I gave her a wedding ring. Nikampa pete ya ndoa. But she didn't want the wedding ring. Hakutaka pete ya ndoa. She wanted me. Alinitaka mimi. But the church, lakini kanisa, is satisfied. Limetosheka. With gifts. Na zawadi. Amen. Amina. You can see the difference between the bride and the church. Unaweza kuona tofauti ya bibi harusi na kanisa. What their desire is. Zile shauku zao zilizo. You can never satisfy. Kama hutatosha. The true bride. Bibi harusi wa kweli. Just with gifts. Akwa zawadi tu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. No. Hapana. My wife. Mke wangu married me. Aliolewa na mimi. Not my gifts. Hakuolewa na zawadi. He married me. Aliolewa na mimi. Not my belongings. Asio na yale nilionayo. She wanted me. Alinitaka mimi. And I wanted her. Na mimi nilimtaka yeye. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. And Brother Branham came. Ndugu Branham alikuja. Never to make another beautiful church. Asio tu kutengeneza kanisa jingine zuri. You know what Brother Branham said? Unajua Ndugu Branham alisema nini? Actually, his main reason why he was here. Asababu haswa ya yeye kuja hapa. Allow me to read to you. Niruhusu niwasomee. Church Age Book. Kitabu cha nyakati saba za kanisa. The last page. Ukurasa wa mwisho. And then you can see. Ndipo unaweza kuona. What we are doing today. Kile tunachokifanya leo. Why we have this conference. Kwa nini tuna huu mkutano? It's not for building a super church. Sio tu kujenga kanisa bora. Absolutely not. Kialisi hapana. Not making a big church now. Sio kutengeneza kanisa kubwa. Amen. Amina. But we do this for one reason. Tunafanya hivi kwa sababu moja. That your relationship, mahusiano yako, with God, na Mungu, is increased. Yaongezeke. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. That your relationship, mahusiano yako, with God, na Mungu, not only with Jesus Christ, sio tu na Yesu Kristo, but your relationship with mahusiano God, yako na Mungu, is increased. Yameongezeka. Because you are the body. Kwa kuwa wewe ni mwili. You are a part of the body. Wewe ni sehemu ya mwili. God. Ambaye Mungu. Wants to unveil himself. Anataka kujifunua mwenyewe. Where Christ is the head. Ambapo Kristo ni kichwa. Hallelujah. Hallelujah. Calling himself. Akijiita. The first. Wa kwanza. Of many brethren. Wa ndugu wengi. Hallelujah. Hallelujah. Where do we come to church? Tunapokuja kanisani. What is the word speaking? Nini neno linazungumzia? Hallelujah. Hallelujah. Can we say amen? Naweza kusema amina? To what the word says. Kwa kila neno linasema. Who we are. Kile sisi kitulicho. Not what we say who we are. Sio kile tunachosema tulicho. What brother Andrew said you are. Sio kile ndugu Andrew anasema ulicho. What brother Ibale. Sio ndugu Ibale. What brother Jacob. Sio ndugu Jacob. Not what the pastor say you are. Sio mchungaji anachosema ulicho. What was God is saying you are. Kile Mungu anasema ulicho. Hallelujah. Hallelujah. And when God speaks, na Mungu anaponena, let everyone else be quiet. Kila mtu anyamaze. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. This is hii ni the unveiling kufunuliwa of God. Kwa Mungu.
Hallelujah. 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 Can we believe that? Listen what Brother Branham said. Not for one moment. I bring a message to the people that they may follow me or join my church. Amen. Amina. This is not the goal today. This is not the goal today. That you follow, you go to a church wherever God sends you to. Brother Branham said, he said, not for one moment bring I a message that the people follow me or join my church. He said, I have never done that. I will not do that. I have no interest in these things. But I do have an interest in the things of God, in the things of God and his people. How can you say you love God and don't love your brother? You cannot separate God from his people. Mungu na watu wake. Hallelujah. Hallelujah. Church. Kanisa. There's a generation. Kuna uzao. There's another generation. Kuna kizazi kingine. I would just quote the scripture. Na nukuu andiko. Isaiah 53. Isaiah 53. Is asking the question. Kuna swali. Who shall nani declare atatangaza his generation? Kwa kizazi hiki? Is there somebody here this afternoon? Je, kuna mtu hapa mchana huu that is willing to declare kutangaza his generation, kizazi chake, his generation, kizazi chake, the generation of Jesus Christ, kizazi cha Yesu Kristo. You see you have it now very close here in Africa. Asasa hapa kwa ukaribu hapa Afrika. You see in another country in Kenya. Nchi nyingine kama Kenya. You see especially the young people rising. Hasa vijana wanaibuka. Am I correct? Je, niko sahihi? In Europe, Ulaya, we have a lot of young people rising. Tuna vijana wengi wanaibuka. Because they understand. Kwa sababu wanaelewa. We are sisi the last generation. Kizazi cha mwisho. Hallelujah. Hallelujah. And they are afraid. Na wanaogopa. Hallelujah. Hallelujah. They are afraid. Wanaogopa. They protest. They fight for the climber. Wanapigania, for their rights. Wanapigania haki zao. Because they understand. Kwa kuwa wanaelewa. We might be the last generation. Yaweza kuwa sisi kizazi cha mwisho. This is only a type. Huu ndio mfano pekee. That the final generation arrived. Kwamba kizazi cha mwisho kimewasili. That generation. Kizazi cha mwisho. That see Jesus Christ. Ambacho kitamuona Yesu. Coming back to earth again. Akirudi duniani tena. It is called kinaitwa the Omega generation. Kizazi cha Omega. Hallelujah. Hallelujah. The Z, the last generation. Kihalisi ni kizazi cha mwisho. But in the Greek alphabet. Lakini katika alfabeti za Kigiriki. Is the last letter. Herufi ya mwisho. You have Omega. Kuna Omega. That's why the Bible said. That's what Biblia inasema. I am Alpha. Mimi ni Alpha. And Omega. Na Omega. So the last generation, kizazi cha mwisho, the Omega generation, kizazi cha Omega, is here. Kiko hapa. And Jesus Christ, Yesu Kristo, is not ashamed. Haonei haya. Is not ashamed. Haonei haya. To be called, kuitwa, the first, wa kwanza, of many brethren, wa ndugu wengi. Hallelujah. Hallelujah. The generation of Jesus Christ, kizazi cha Yesu Kristo. You find it in Matthew 1. Unaona katika Mathayo moja. Hallelujah. Sorry, I get excited. Samahani nimechangamka. You must understand the minister. Lazima muelewe mhudumu. Sometimes when he's preaching, wakati mgeni anapohubiri, he sees a picture. Anaona picha. And he gets happy. He gets happy. Anakuwa anapata furaha because he sees a picture. Kwa kuwa anaona picha. So excuse me when I get excited. Mnisamehe ninapochangamka. But I trust. Lakini naamini. That sooner or later.
you see the same picture. Because when you see the same picture, you know, I'm a German. A very cold, formal, they are normally. Germans are very cold and formal. And I am, from my body side, a German. And if that picture quickens a German, I know exactly. When you see that, you are from nature more expressive. You are from nature more expressive. So when you see what I see, you will say, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. The last generation. The final generation. The ones that is like Moses. The ones that are so close to God. So close to God. The ones that can talk to God. Is it not written in the Bible? I believe it's in Ezekiel 22. He was God speaking. He was God speaking. He said the priests have failed. The laity has failed. The kings have failed. Everyone has failed. And God is saying, and I was looking for a man. I was looking for a man to stand in the gap between me and the people. God is looking for someone. God is looking for someone that can stand in the gap. And Ezekiel 22, he said, and I found no one. In Ezekiel 22, he found no one. But then, one was found. Moja akapatikana. Who could stand in the gap? Who reconciled God and man? Mungu na manadamu. We are not only forgiven, church. Sio tu tumesamehewa kanisa. We are reconciled. Tumepatanishwa. So, as God loved the world, kama Mungu alivyopenda ulimwengu, hear me, yay, not Jesus, so Yesu, so has God, kama Mungu loved the world, alivyopenda ulimwengu, that he gave his only begotten son, akamtoa mwanawe wa pekee. Is it right? Je, hiyo ni sawa? The world. Neno. Now we understand. Sasa tunaelewa. As we have to take the scripture from John. Imetupasa tuchukue maandiko toka kwa Yohana. John is telling. Yohana anasema. The believers. Waaminio. If you love the world. Ukiupenda ulimwengu. Or the things of the world. Au mambo ya ulimwengu. The love of God is not in you. Upendo wa Mungu haupo ndani yako. And now the Bible tells us that God loves the world. Come on, church. Allow the Holy Spirit to reveal who you are. Hallelujah. Hallelujah. When I hear worlds, naposikia maneno, so does God love the world. Kwamba Mungu alipenda ulimwengu. I know. Najua. He's speaking of me. Ananizungumzia mimi. Because I am a part of that world. Kwa kuwa mimi ni sehemu ya huo ulimwengu. What world? Ulimwengu upi? The world of Genesis 1. Au ulimwengu wa mwanzo. The world. Ulimwengu. Before the fall. Kabla ya anguko. This world God loves. Ulimwengu Mungu aliupenda. Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Amina. We can pray for Uganda. Tunaweza tukawaombea Uganda. We can pray for America. Tunaweza tukawaombea Marekani. We can pray for the whole world. Tunaweza tukawaombea ulimwengu wote. But this is not the world. Lakini huu sio ulimwengu. Jesus died for. Ambao Yesu aliufia. The world that Jesus died for. Ulimwengu ambao Yesu aliufia. Is a true believer. Ni waaminio wa kweli. That is the world he died for. Huo ndio ulimwengu aliufia. So does God. Hivyo Mungu. Love me. Alinipenda mimi. That he gave his only begotten son. Hata akamtoa mwanao wa pekee. So his only begotten son. Ni mwana wa pekee peke yake. It's not only died at Calvary. Sio tu alikufa Kalvari. So my sins are forgiven. Ili dhambi zangu zisamehewe. But his blood. Lakini damu yake. His blood. Damu yake. Is so powerful. Ina nguvu sana. It can make you white. Inaweza kukufanya mweupe. As you have never done it in the first place. Kama hukuwahi kufanya tangu mwanzo. That's why. Ndio sababu. He reconciled us. Alitupatanisha. Reconcile. Kupatanisha. Means. Maana yake. He bought. Alinunua. Paid the price. Alilipa gharama. Back. Akarudisha. Hallelujah, can you understand that? Na mimi naweza kuelewa hilo. Not only forgiven. Sio tu kusamehewa. But reconciled. Lakini kupatanishwa. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Ndio. Yes. Ndio. This is the world. Ah, huu ni ulimwengu. That God loves. Ambao Mungu aliupenda. And he brings this world. Hata aliuleta ulimwengu. Through a process. Katika mchakato. Of justification. Wa utakwesapiwa. Utakaswa. Baptism of the Holy Ghost. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. And then he comes. Kipa anakuja. To live in this world. Kuishi katika ulimwengu huu. Is it not the story of this world? Je, hiyo sio story ya dunia hii? Did it not get the water baptism in the time of Noah? Je, ulimwengu ukubatizwa wakati wa Nuhu? Amen. Amina. Amen. Amina. Was the blood of Jesus Christ not dropped on this earth? Je, damu ya Yesu haikuanguka kwenye dunia hii? Justification. Ukwesapiwa haki. Sanctification. Kutakaswa. And they're all waiting for the fire baptism. Now, pia watapata ubatizo wa moto. Hallelujah. Hallelujah. But after the fiery baptism. Lakini baada ya ubatizo wa moto. Then he himself. Ndipo yeye mwenyewe. Comes. Anakuja. And live on this world. Na kuishi kwenye ulimwengu huu. Together. Kwa pamoja. With his bride. Na bibi harusi wake. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. And then. Na ndipo. When the son. Wakati mwana. Has given all back. Amepewa yote. To the father. Amearudisha kwa baba. Then God. Ndipo Mungu. Is not. Sio tena. All in one anymore. Ayote katika mmoja tena. Then God. Ndipo Mungu. Is all. Ni yote. And. Na. In all. Yote katika yote. Come on, church. Tazama kanisa. Then God is all. Ndipo Mungu ni yote. And now. Na sasa. In all. Katika yote. What a time that is, church. Ni wakati gani kanisa? What a time we are going to. Wakati upi tunauendea? Hallelujah. Hallelujah. What a time. Wakati gani? What a revival has started. Wakati wa msho umeanza. Hallelujah. Hallelujah. Remember. Remember. Kumbuka. Moses. Musa. I trust you are with me. Naamini mpo pamoja nami. As we go, we don't go there, but atutaenda kwenye hilo. Remember. Kumbuka. There's one scripture very very important for us. Kuna andiko moja muhimu sana kwetu. Which is Malachi 4. Ambalo ni Malaki 4. Is that right? Je, hiyo ni sawa? Is that important for us? Hilo ni muhimu kwetu. Malachi 4. Malaki 4. Behold, I send you Elijah the prophet. Tazama namtuma Elia nabii. But lakini before we come to Malachi 4. Kabla tujafika kwa Malaki 4. One verse before. Mstari mmoja nyuma yake. You know what the Bible said? Unajua Biblia inasema nini? Remember.
kumbuka, Moses my prophet. Ana Musa nabii wangu. Behold, tazama, I was sent unto Elijah. Nitamtuma Elia nabii. So the Bible, hivyo Biblia, is bringing the sending of Elijah. Inaleta kuja kwa Elia. In connection with Moses. Katika muungano na Musa. Read your Bible, you find it. Soma Biblia yako inaeleza wazi. But remember Moses. Mkumbuke Musa. Behold, I sent you Elijah. Tazama namtuma Elia nabii. As you soon as you think on Elijah the prophet. Mara unapomwazia Elia nabii. Never forget Moses. Kama usimsahau Musa. Why? Kwani? Not because of the law. Sio kwa sababu ya Torati. But because. Kwa sababu. Of the relationship he had to God. Ya mahusiano aliyokuwa nayo na Mungu. Moses. Musa. I can show my ways. Naweza kuonyesha njia zangu. Israel. Wa Israeli. Just my acts. Matendo yangu tu. To the bride. Kwa bibi harusi. I can show my ways. Naweza kuonyesha njia zangu. Hallelujah. Hallelujah. To the church. Kwa kanisa. I can only show you my act. Naweza kuonyesha matendo. Why are we here this afternoon? Tuko wapi mchana huu? What do you want to see? Tunataka kuona nini? I want to see him. Nataka kumuona yeye. In his way. Katika njia zake. It's wonderful. Ni la ajabu. To see him in his acts. Kumuona yeye katika matendo yake. Is it right? Je, hiyo ni sawa? We rejoice. Tunashangilia. When we see him acting out. Tunapoona yeye akitenda. We rejoice. Tunashangilia. When we see God heal somebody. Tunapoona Mungu akimponya mtu. We rejoice. Tunashangilia. When devils cast out. Wakati mapepo yanapotolewa. Come on, church. Tazama kanisa. But Jesus told his disciples. Lakini Yesu aliwafundisha wanafunzi wake. When they came back. Waliporudi. And they have seen the great acts of God. Waliona matendo makuu ya Mungu. Devils were cast out. Mapepo. What did Jesus say? Yesu alisema nini? Rejoice not. Msishangilie. That you can see the acts of God. Kwa sababu umeona matendo ya Mungu. But rejoice. Lakini shangilieni. But rejoice. Shangilieni. That your name is written. Kwa sababu jina majina yameandikwa. Shangilieni. Hallelujah. Hallelujah. Because when your name is written. Kwa sababu majina yenu yameandikwa. When your name is written. Majina yenu yameandikwa. He makes his ways known. Alifanya njia zake zijulikane kwao. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. Amen. Amina. Hallelujah. Hallelujah. You know. Unajua? It's amazing. Ninashangaza. So never forget. Usisahau. As you hear Elijah. Unapomsikia Elia. That's our scripture. Hilo ni andiko letu. Malachi 4, right? Malachi 4, sivyo? Behold, I sent you Elijah. Tazama nawatumia Elia nabii. And now you remember always. Sasa kumbuka mara zote. Before it. Kabla yake. It tells us. Inatuambia. Don't forget Moses. Usimsahau Musa. Remember Moses. Mkumbuke Musa. Why remember Moses? Kwa nini tumkumbuke Musa? Because of the law? Kwa sababu ya Torati? No. Hapana. The law didn't came by Moses. Torati ilikuja kwa Musa. The law came. Torati ilikuja. Because Israel wanted it. Kwa sababu Israeli walihitaji. Surely it was given by Moses. Akiarisi ilipewa kupitia Musa. But Moses was only the mediator. Lakini Musa alikuwa tu kitu cha kupitia. So when you think of Moses. Tunapomwazia Musa. Think of the meekest man on earth. Amfikirie mtu mpole kuliko wote duniani. So before you get to Elijah. Kabla hujamfikia Elia. And become fanatic. Unakuwa mshupavu. Remember Moses. Mkumbuke Musa. Remember Moses. Mkumbuke Musa. Hallelujah. Hallelujah. Remember Elijah. Kumbuke Elia. And also Elisha. Pia Elisha. The ministry of Elisha. Huduma ya Elisha. Had to grow. Ilipasa ikue. Remember the mantle that fell down? Akumbuka lile vazi lililoshuka. Even after the departing of Elijah. Hata baada ya kuondoka kwa Elia. He had to grow into the mantle. Ilimpasa alikulie lile vazi.
One of the first things Elijah did was something that didn't please God. Ni kitu ambacho hakikumpendeza Mungu. Yes. Ndio. Remember? Kumbuka. How they were treating Elijah. Vile walivyokuwa wanamtendea Elisha. Because he had no hair. Kwa sababu hakuwa na nywele. And there was children making fun of him. Kulikuwa na watoto wanamtania. And Elisha. Na Elisha. Get so upset. Akawa amefadhaika sana. Till he called she-bears. Mpaka akamwita dubu. And they killed 42 children. Akawaua wana watoto 42. Brother Branham said. Ndugu Branham anasema. That did not please God. Hilo halikumpendeza Mungu. Amen. Amina. So when we speak of Elijah, unapomzungumzia Elia, killing everyone, kuua kila mmoja, always remember, wakati wote kumbuka, Moses, Musa. Hallelujah. Hallelujah. Always remember Moses. Wakati wote kumbuka Musa. Sometimes we are so quick in church. Wakati mwingine kama kanisa haraka. We see something wrong. Tunaona kitu fulani makosa. Boom. Amen. Amen. Today. Leo. You don't kill by guns. Huui kwa bunduki. You don't kill by knives. Hauui kwa kisu. You kill by words. Unaua kwa maneno. Oh. Oh. Have you heard? Umesikia? What this brother has done? Kile ndugu amefanya? Have you heard? Umesikia? What this sister has done? Kile dada amefanya? Have you heard? Umesikia? What the pastor has done? Kile mchungaji amefanya? By that. Kwa hilo. Killing the man. Unamua huyo mtu. Not so Moses. Asio hivyo kwa Musa. At his final stage of ministry. Katika hatua ya mwisho ya huduma yake. He learned that very early. Alijifunza hilo tangu mapema. Don't lean on your emotions. Usitegemee hisia zako. Remember how it started? Kumbuka alivyoanza. He saw somebody. Akaona mtu fulani. Slaying one of the Israelites. Akimuua mmoja wa Israeli. And he killed that Egyptian guy. Akamuua yule Misri moja kwa moja. Put him quick in the ground. Akamfukia kwenye ardhi. And like nothing was happening. Kama hakuna kilichotokea. Next time. Wakati mwingine. His own people told him. Watu wake mwenyewe wakamwambia. You also want to kill us? Pia unataka kutuua? Like you killed the Egyptian? Kama ulivyomua Misri. That was young Moses. Hiyo ilikuwa ni Musa kijana. But watch Moses. Lakini mtazame Musa. As he had matured. Alipokoma. Hallelujah. Hallelujah. So before you have Elijah. Kabla hujawa na Elia. Full of zeal. Mwenye shau killing everyone. Akiua kila mmoja. Remember Moses. Mkumbuke Musa. Remember Moses. Mkumbuke Musa. Hallelujah. Hallelujah. Church. Kanisa. Life and death. Mauti na uzima. Is in the power of the tongue. Yapo katika uwezo wa ulimi. I want to repeat. Nataka kurudia. Life. Uzima. And death. Na mauti. Is in the power of the tongue. Yapo katika uwezo wa ulimi. Did not Brother Branham say? Je, ndugu Branham akusema? If you know. Kama ukijua. Not something to talk good about me. Ha, kama una kitu chema cha kuzungumza kunihusu. Then say nothing. Ndipo usiseme chochote. Life. Uzima. Church. Kanisa. Life. Uzima. And death. Na mauti. Lies in the power of the tongue. Upo katika uwezo wa ulimi. Oh my, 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 my. Oh, jamani. Let the church be matured. Hebu kanisa likoma. So he can show you his ways. Ili akuonyeshe njia zake. I want to know him this evening. Nataka kumjua jioni hii. You know what? Unajua nini? When Abraham. Wakati Ibrahim. Abraham was sitting in the tent door. Ibrahim alikuwa akikaa katika mlango wa hema. You remember Genesis 18? Unakumbuka Mwanzo 18? Abraham had a bad morning. Abraham alikuwa na asubuhi mbaya. He had a bad morning. Alikuwa na asubuhi mbaya. The Bible said. Biblia inasema. He was sitting in his tent door. Alikuwa amekaa katika mlango wa hema. In the heat of the day.
in the heat of the day. Wakati wa jua kupunga. Not in the cool of the evening. Ashua katika kupunga kwa jioni. Abraham was sitting in his tent door. Katika mlango wa hema. A normal day. Siku ya kawaida. He just had in the morning. Akawa tu ile asubuhi. A big argument. Kuna mahojiano makali. With his wife. Na mke wake. Brother Branham told us so. Branham anatuambia hivyo. I'm so glad. Na furaha sana. The prophet can see when God shows him. Kwa manabii anaweza kuona wakati Mungu anapomuonyesha. Sarah was so frustrated. Sarah alikuwa amedhikika amechanganyikiwa sana. She was so frustrated. Alikuwa amechanganyikiwa sana. That she said in that morning. Kwamba alisema ile asubuhi. I wonder. Nashangaa. What kind of fanatics? Aina gani ya ushupavu? My husband will entertain today. Mume wangu atakayeenda nayo leo. Now Abraham. Sio Ibrahim. In that condition, katika alio, was sitting at the tent door. Ibrahim akiwa ameketi katika mlango wa hema. In the heat of the day, katikati ya siku. In the heat of the day, katikati ya siku. Hallelujah! Hallelujah! But he was someone. Kulikuwa na mtu. That God said about. Mungu alimzungumzia. How can I hide? Ninawezaje kuficha? From Abraham. Toka kwa kumficha Ibrahim. What I will do. Kile nitakachokitenda. With other words. Kwa maneno mengine. He is the one. Huyu ndiye. I can show him my way. Naweza kumuonyesha njia zangu. Church. Kanisa. This is not just church doctrine. Hiyo sio fundisho la kanisa tu. This is not just a call for behavior. Hii sio tu mwito wa kutengeneza tabia. Amen. Amen. Here Abraham was sitting. Ibrahim ameketi. In the heat of the day. Katikati ya siku. Under a lot of tension. Ana msongo. An old man. Mtu mzee. Waiting 25 years for the promise. Amengojea miaka 25 ile ahadi. So many times had seen God. Mara nyingi amemwona Mungu. Amen. And still was old. Na bado mzee. Still was not changed. Bado. Still was not changed. Bado hakubadilishwa. And here he saw three men coming. Anaona watu watatu wanakuja. Come on, church. Tazama kanisa. He saw three men coming. Anaona wanaume watatu wakija. Watch him. Mtazame. Watch Abraham. Mtazame. He stood up. Akasimama. In all the circumstances. Katika mazingira hayo yote. And he was running to the man. Akawa kimkimbilia huyo mtu. Falling down before one. Akimwangukia mmoja. Saying, "My Lord." Akisema, "Bwana wangu." Abraham. Ibrahim. Knew him. Alimjua. In his way. Katika njia zake. Abraham. Ibrahim. Knew him. Alimjua. In his characteristics. Katika sifa zake. Hallelujah. Hallelujah. God Mungu is identified anatambulishwa today leo in his characteristics katika sifa zake. But when you don't know the characteristics kama hujui sifa za Mungu, how can you see him? Unawezaje kumuona? How can you see him in his ways? Unawezaje kumuona katika njia zake? Can you imagine? Unaweza kuwazia? He was Abraham sitting. Ilikuwa Ibrahim ameketi. In the tent door. Katika mlango wa hema. And three men are coming. Watu watatu wanakuja. He stood up. Akasimama. He ran. Akakimbia. Said, "My Lord." Akasema, "Bwana wangu." Lot. Lutu. Saw two coming. Aliwaona wawili wakija. You what Lot said? Lutu alisema nini? "My Lord." Bwana zangu. That's the church. You understand? Hilo ni kanisa unaelewa? Yes. Ndio. That's the type of the church. Kwa mfano wa kanisa. Lot. Lutu. Just knew him. Alimjua. By his acts. Kwa matendo yake. But Abraham. Lakini Ibrahim. Knew him. Alimjua. In his ways. Katika njia zake. Hallelujah. Hallelujah. That's the way I want to know him. Kwa sababu nataka kumjua yeye. To know him. Kumjua yeye. Is life. Ni uzima. To know him. Kumjua yeye. Is life. Ni uzima. To know him. Kumjua yeye. In his ways. Katika njia zake. Is life. Ni uzima.
And the Bible says, that Adam knew his wife. That's the way I want to know my God. You know why? As Adam knew his wife. Come on, church. We are a mixed audience. But you know what the result was? Adam, knowing his wife, Adam akimjua mkeo, the result was Abel. Matokeo yalikuwa ni ya pili. Hello? Hello? Adam knowing his wife, Adam akimjua mkeo, the product, matokeo, the life ya uzima, was Abel. Ilikuwa ni ya pili. My. Tazama. Lord, help me to make that clear enough. Hilo laweza kuliweka wazi na kutosha. If you know him, ukimjua yeye, the result, matokeo, is a further expression. Ni muendelezo wa kufunuliwa. If you know him this evening, ukimjua jioni hii, in his ways, katika njia zake. If you know him in his ways, ukimjua katika njia zake. Your bodies will be changed. Mwili wako utabadilishwa. Yes. Hallelujah. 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 Adam and Abraham, sorry, Ibrahim, didn't try to change his body. He was not, he never had a fast and prayer session to change his body. You know what changed his body? You know what changed his body? Because he knew him in his ways. That changed his body. So if you know him tonight, him in his ways. Oh my. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Dio. He is here. Yuko hapa. Who is here? Nani yuko hapa? And greater than Solomon is here. Aliye mkuu kuliko Sulemani yuko hapa. Who? Nani? Is this? Huyu. Melchizedek. Huyu Melchizedek ni nani? Can we identify him today? Tunaweza kumbaini huyo leo? That Melchizedek. Huyo Melchizedek. That comes again. Ambaye amekuja tena. With bread and wine. Akiwa na mkate na divai. That Melchizedek. Melchizedek. That comes again. Amekuja tena. To the royal seed of Abraham. Kwa uzao mteule wa Ibrahim. With the word. Akiwa na neno. And with the stimulation of revelation. Akiwa na sisimko la ufunuo. We can say tunaweza kusema a greater mkuu than Solomon kuliko Suleiman is here. Yuko hapa. Now sasa. Hallelujah. Hallelujah. You know, Brother Branham preached that I think 4 times. Nah, mimi ndugu Branham amehubiri hilo mara 4. 3 or 4 times. Mara 3 au 4. The last time he preached it. Mara mwisho alipohubiri. He said a greater. Alisema aliye mkuu. Solomon. Kuliko Suleiman. Is here. Yuko hapa. Now. Sasa. My. Jamani. Can you see him? Unaweza kuona hilo? The world. Ulimwengu. Will not see me. Hautaniona mimi. But you. Lakini ninyi. Shall see me. Mtaniona mimi. Because. Kwa sababu. I will be with you. Nitakuwa pamoja nanyi. Even in you. Hata ndani yenu. Can you see him tonight? The God that is with us. The God that is in us. Making himself known. You yes. Show me thy ways. Nionyeshe njia zako. Teach me thy path. Nifundishe mimi njia ya mapito yako. Hallelujah. Hallelujah. In Ezekiel 22. Katika Ezekiel 22. God was looking for someone. Mungu alikuwa anamtafuta mtu. Standing in the gap. Ambaye angekaa katika pengo. Between him. Kati yake yeye. And humanity. Na binadamu.
You know why? Unajua kwa nini? Humanity was fallen. Ubinadamu ulianguka. Hallelujah. Hallelujah. And in Ezekiel, na Ezekiel, there was yet not one found. Bado hakukuwa na aliyepatikana. Who was worthy to take the book? Aliyekuwa anastahili kukitoa kitabu. But watch Abraham. Lakini tazama Ibrahim. Watch Abraham. Mtazame Ibrahim. Watch Moses. Mtazame Musa. Even before Calvary. Hata kabla ya Kalvari. Can you imagine? Unaweza kuwazia? Before Calvary. Kabla ya Kalvari. Abraham. Ibrahim. Oh, our church. Kanisa. What should we be today? Yatupasa sisi kuwa wapi leo? After Calvary. Baada ya Kalvari. Come on. Tazam. Royal seed of Abraham. Uzao wa kifalme wa Ibrahim. Abraham. Ibrahim. Had courage. Alikuwa na ujasiri. Abraham. Ibrahim. Understood who he was. Alielewa yeye ni nani. Abraham. Ibrahim. Knew him in his ways. Alimjua katika njia zake. Before. Kabla. Jesus Christ. Yesu Kristo. Died at Calvary. Alikabla kufa kwake Kalvari. What he did? Alifanya nini? Was under the blood of bulls and goats. Akatika damu ya mafahari. What we are doing? Tunafanya nini? Is under the blood. Chini ya damu. Of Jesus Christ. Ya Yesu Kristo. Remember Moses. Mkumbuke Musa. My servant. Mtumishi wangu. Never forget Moses. Usimsahau Musa. Never forget. Usimsahau. Because it was Moses. Kwa kuwa ilikuwa ni Musa. You go to, I think it's, I don't know, somewhere Exodus 32. Ah, kutoka 32. Finally, Israel. Mushowe Israeli. Has completely messed up. Walikosea kabisa. The church. Kanisa. That is just knowing him. Ambao lilimjua yeye tu in his act. Katika matendo yake. How many acts Israel saw? Matendo mangapi Israeli waliyaona? How many miracles Israel saw? Miujiza mingapi Israeli iliona? When they saw a miracle. Walipoona muujiza. They could say. Wangeweza kusema. That's God. Huyo ni Mungu. When they saw the bread coming down. Walipoona mikate ikishuka. That's God. Huyo ni Mungu. When they saw. Walipoona water getting sweet. Maji yakiwa matamu. That's God. Huyo ni Mungu. They knew God. Walimjua Mungu. In his act. Katika matendo yake. Moses. Musa. Moses. Musa. Knew him. Alimjua. In his ways. Katika njia zake. Hallelujah. Hallelujah. The church today. Kanisa leo. And I'm afraid. Naogopa. Too many in the message. Na wasiwasi wengi katika ujumbe. Have still not realized. Bado hajatambua. That God is calling a bride. Kwamba Mungu anawaita bibi harusi. Hallelujah. Hallelujah. The church. Kanisa. Is happy. Lina furaha. With acts. Kwamba likiona matendo. They come to church. Wanakuja kanisani. To see the acts of God. Kuona matendo ya Mungu. They come to church. Wanakuja kanisani. To see a miracle. Kuona muujiza. They come to church. Wanakuja kanisani. To see water make into wine. Kuona maji yakiwa divai. They come to church. Wanakuja kanisani. The same Israel. Wa Israeli wale wale. They have seen so many acts. Wameona matendo mengi. Murmured. Walinungunika. So the acts of God. Hivyo matendo ya Mungu. Never changed them. Hayakuwabadili kamwe. The acts of God. Matendo ya Mungu. Never stopped the complaints. Kamwe hayakusima hayakunyamazisha malalamiko. Come on, church. Tazama kanisa. What we want to see in church. Tunachotaka kuona kanisa. Is something. Ni kitu. That is changing us. Ambacho kinatubadili. Is it right? Je, ni sawa? I once was blind. Nilikuwa kipofu. But now I see. Lakini sasa naona. We want something. Tunataka kitu. That is changing us. Ambacho kinatubadili, sivyo? Is that your testimony? Kuje ni ushuhuda. Is that your testimony? Ni ushuhuda. Amen. And human speaking. You as a human speaking. Kama mwanadamu nikizungumza. I'm not what I was. Sivyo nilivyokuwa.
I may be not all I want to be. A pengine sivyo ninavyopaswa kuwa. But I'm not what I was. Lakini sivyo nilivyokuwa. Something keep changing me. Kwa kuwa kitu fulani kinaenda kinipata. What is changing you? Nini kinakubadili? What is changing you? Nini kinakubadili? Not the acts of God. Sio matendo ya Mungu. Ah. Aha. Uh-huh. There was a man. Kulikuwa na mtu. In hell. Kuzimu. In hell. Kuzimu. He was telling to that lame man. Alikuwa akimwambia yule mtu. Let him come back from the death. Hebu mtu atoke atoka mauti. And then he goes home. Aende nyumbani. And testifies. Na akashuhudie. To all the people. Kwa watu wote. You know what the answer was? Unajua majibu yalikuwa nini? Even if they see a death rising. Hata wakiona mauti. That will not change them. Akifufuka. Hiyo haitawabadili. Hallelujah. Hallelujah. Church. Kanisa. Miracles. Miujiza. Will not change you. Haitakubadili. What is changing you? Nini kinakubadili? It's if you know him. Ni kama wewe ukimjua. If you know him. Ukimjua. That is changing you. Hicho kitakubadili. Allow me to say that. Niruhusu niseme hili. And I trust you catch it. Naamini utalipata. My wife. Mke wangu. Knows me better. Ananijua mimi vema. Than my parents. Kuliko wazazi wangu. Trust you get that. Naamini unalipata hilo. I hope I can say that. Na tumaini nadhani nikasema hilo. I don't unveil myself. Sijifunui mwenyewe. To my parents. Kwa wazazi wangu. But I unveil myself. Lakini najifunua mwenyewe. To my wife. Kwa mke wangu. She knows me. Ananijua mimi. Better. Vema. Is it okay when I say that? Je, ni sawa nikisema hivyo? Just to make a point. Ili tu nionyeshe hoja. She knows me better. Ananijua vema. Than my mother. Kuliko mama yangu. Yes. Ndio. I came out of my mother. Nimetoka kwa mama yangu. I was hanging on her. Nilikuwa nikininginia juu yake. My mother took care for me. Mama yangu alinilea. But today. Lakini leo. My wife. Mke wangu. Knows me better. Ananijua vema. Than my own mother. Kuliko mama yangu mwenyewe. Because. Kwa sababu. I became one. Tumekuwa mmoja. With my wife. Nimekuwa mmoja na mke wangu. Hallelujah. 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 Amen. Amina. Here we have Moses. Hapa tunaye Musa. Watch Moses. Mtazame Musa. It was under the blood of bulls and goats. Ilikuwa ni chini ya damu ya mafahali na mbuzi. You know why this message came? Unajua kwa nini ujumbe ulikuja? To call you. Kukuita. To call you. Kukuita. For what? Ili iwe nini? For a union. Ili uungane. This was a wedding call. Kulikuwa na mwito wa harusi. Not just come out of Egypt. So tutoka Misri. And stay in the desert. Na mkae jangwani. Come out of her. Tokeni kwake. And become a part of me. Na muwe sehemu yangu. I ask you a question. Na waulizeni swali. Are you and him? Are you and him? Je, wewe uko ndani yake? Are you one? Je, wewe na yeye ni mmoja? Remember what Brother Branham said. Kumbuka kile Dr. Branham alisema. The Christ. Kristo. He's making his secrets. Anafanya siri zake. Only known. Sijulikane tu. To his bride. Kwa bibi harusi wake. Not to the church. Sio kwa kanisa. Because the church. Kwa sababu kanisa. Don't want him. Halimtaki. The church. Kanisa. Wants to have the benefits. Wanataka wapate manufaa. But the church. Kanisa. Don't want him. Halimtaki yeye. The church. Kanisa. Wants to see signs and wonders. Wanataka kuona ishara na maajabu. But the church. Lakini kanisa. Don't want to bring forth. Halitaki kuzaa. Children. Watoto. Of this age. Wa kizazi hiki. Are you ready? Je, mpo tayari? To bring forth. Kuzaa. Children. Watoto. Of this age. Wa wakati huu. Hallelujah. Hallelujah. Oh, if you have time, you know the message.
unajua ujumbe. We could go into it. Ah, tungekuwa na muda tungeenda kwenye hilo. How Brother Branham said. Vile ndugu Branham alivyosema. That's why. Ndio sababu. God will refuse the church. Mungu atalikataa kanisa. You know why? Unajua kwa nini? Because they. Kwa kuwa wao. Refused. Wamekataa. Him. Wamemkataa yeye. Can I say that what the prophet said? To have further spiritual sexual relationship. Akuwa na mahusiano ya kujuana kiroho. Adam and Eve. Adam na Hawa. Did not only held hands. Hawakushikana tu mikono. You know that. Unajua hilo. I have 10 children. Nina watoto 10. And they don't come by holding hands. Hawakuja kutokana na kushikana mikono. Is that right? Je, hiyo ni sawa? Hapana. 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 They come. Walikuja. Because my wife. Kwa kuwa mke wangu. Me. Na mimi. Become one. Tulikuwa mmoja. This is never. Kamwe. This is never. Kamwe. A public show. Sio onyesho la umma. Come on, church. Tazama kanisa. Hallelujah. Hallelujah. This is never kamwe a public show. Onyesho la umma. We all know that. Is that right? Wote tunajua hivyo, sivyo? If you become one, kama mkiwa mmoja, with your husband, na mumeo, in public, kwa umma, something is wrong with you. Kuna kitu fulani shida, cha shida. Is that right? Je, ni sawa? But where do you become one? Wapi mtakuwa mmoja? He shall hide me. He shall hide me. Atanificha. In the secret. Katika siri. Of his tabernacle. Ya maskani yake. Isaac. Isaka. Listen. Sikiliza. Isaac. Isaka. And Rebecca. Na Rebecca. Became one. Walikuwa moja. In his mother's tent. Katika hema ya mama yake. Glory. Utukufu. Oh my. Oh jamaa. And the world. Na dunia. Knows nothing about. Haijui chochote kuhusu. Yet they see you. Wanakuona. Your walk becomes different. Mwendo wako unakuwa tofauti. You understand? Unaelewa? Yet the world sees you. Bado ulimwengu unakuona. Your walk becomes different. Mwendo wako unakuwa tofauti. Come on, church. Tazama kanisa. A woman, mwanamke, that is pregnant, ambaye amepewa ujauzito, she does not do, hatendi, what she did before, kila alichotenda hapo mwanzo. Her diet, mlo wake, is changing, unabadilika. Her outfit, mavazi yake, is changing. Yanabadilika. Is that right? Je, ni sawa? Oh yeah. Ndio. Sometimes you see sisters walking outside. Wakati mgeni anamwona dada anatembea nje kule. And you know they're pregnant. Unajua huyo ni mjamzito. My wife, she's very good in that. Mke wangu ni mzuri sana kwenye hilo. We recently had a sister from Africa. Tulipokea dada kutoka Afrika. In our church. Kanisani kwetu. And my wife told me afterwards. Mke wangu akaniambia baadaye. She's pregnant. Huyo dada ni mjamzito. I said to her, "No." Nikasema, "Hapana." She said, "Yeah." Akasema, "Ndio." Don't you see? Uone. How she is walking? Vile anavyotembea. Listen. Unaona? I said to my wife. Nikamwambia mke wangu. You err. Wewe. Yesterday. Jana. I get a WhatsApp message. Nilipata ujumbe wa WhatsApp. From the brother. Kutoka kwa ndugu. Of that sister. Wa huyo dada. And you know what he told me? Unaniambia nini? Unajua aliniambia nini? We have a baby. Tuna mtoto. You understand? Unaelewa? This is how the world will understand. Hivyo ndivyo dunia inavyoelewa. That something in secret had happened. Kuna kitu fulani kwa siri kimetokea. Come on, church. Tazama kanisa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. And one thing. Na kitu kimoja. If you are pregnant. Kama wewe ni mjamzito. Something else happened. Kuna kitu fulani kimetokea. You are not able.
hauwezi to receive wrong seed. Kupokea mbegu mbaya. The womb, tumbo la uzazi, has closed. Limefungwa. Satan knows. Shetani anajua. Satan knows. Shetani anajua. If he sees you in a certain way. Akikuona wewe namna fulani. That's why he's today so angry on the part of Christ. Does sababu leo anaonea bibi harusi wa Kristo kwa sababu anaelewa. That he has lost the battle. Kwamba ameshindwa vita. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Ndio. You see today people. Unaona watu leo. Around the world. Duniani kote. Pregnated. Wametiwa ujauzito. Their language is different. Lugha ni tofauti. When a woman is pregnant. Mwanamke anapopata ujauzito. Remember what Brother Branham said. Kumbuka kile ndugu Branham alisema. Something is changing with her. Kitu fulani kinabadilika naye. Is that right? Je, ni sawa? Come on, church. Tazama kanisa. He said, even if it would be a bad woman, hata kama angekuwa mwanamke mbaya, he said that spirit, ile roho of the new life, ya uhai mpya, is around that woman. Imemzunguka mwanamke yule. What about a Christian? Bibi kuhusu Mkristo. What about the bride? Bibi kuhusu bibi harusi. When the spirit of God, roho wa Mungu, is around you, imekuzunguka. Hallelujah. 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 Oh, to know him in his ways. Oh, kumjua yeye katika njia zake. After the revival has begun. Baada ya uamsho kuanza. Has the revival begun? Je, uamsho umeanza? Has the revival begun? Je, uamsho umeanza? The revival always begins. Uamsho wakati wote utaanza. When God sends a prophet. Wakati Mungu alipomtuma nabii. When God said sent aid Adam. Mungu alipomtuma Adam. To his wife. Kwa mkeo. And Adam had a message for his wife. Na Adam alikuwa na ujumbe kwa mke wake. Said you are bone of my bone. Akisema wewe ni mfupa katika mfupa wangu. You are flesh of my flesh. Wewe ni nyama ya nyama yangu. You are me. Wewe ni mimi. In another form. Katika umbo jingine. Hallelujah. Hallelujah. What a revival started in Eden. Uamsho ulianzaje Eden? Hallelujah. Hallelujah. And then we understand. Ndipo tunaelewa. Do you know him in his ways today? Je, unamjua yeye katika njia zake leo? We know today. Tunajua leo. Why then he had to allow the fall? Kwa nini ilimpasa kuruhusu anguko? Hallelujah. Hallelujah. We don't wonder anymore. Hatushangai tena. Why? Kwa nini? Because we know him in his ways. Kwa kuwa tunamjua katika njia zake. You know why he allowed the fall? Unajua kwa nini aliruhusu anguko? You know why God, hey come on church. Kwa nini Mungu? Tazama kanisa. Who created Satan? Nani aliyemuumba Shetani? Who created Satan? Nani aliyemuumba Shetani? Answer. Jibu. God. Mungu. And you think? Na unawaza? God didn't know. Mungu hakujua. Surely he knew. Kihakika alijua. If he is God, kama yeye ni Mungu, he has to know. Ilimpasa kujua. Why? Kwa nini? Would he create Satan? Kwa nini alimuumba Shetani? Allow me to tell you. Niruhusu niwaambie. God. Mungu. God. Mungu. Needed Satan. Alimuhitaji Shetani. Is it okay when I speak like this? Je, ni sawa nikisema namna hii? God. Mungu needed alimuhitaji sickness alihitaji ugonjwa to show kuonyesha that he kwamba yeye is a healer ni mponya. Adam Adam and his wife na mke wake did not know
hawakujua that God was a savior. Kwamba Mungu alikuwa mwokozi. You know why not? Unajua kwa nini haikuwa? Because they weren't lost. Kwa kuwa hawakuwa wamepotea. We know him. Yet tunamjua. Today. Leo. Better. Vema zaidi. Than Adam and Eve. Kuliko Adamu na Hawa walivyomjua. Hallelujah. Hallelujah. We know him as a healer. Tunamjua kama mponyaji. We know him as a savior. Tunamjua kama mwokozi. We know him as a redeemer. Tunamjua kama mkombozi. We know him. Tunamjua in his ways. Katika njia zake. Church. Kanisa. One day. Siku moja. This will change us. Hilo litatubadili. Hallelujah. Hallelujah. It changed Abraham. Lilimbadili Ibrahim. Abraham. Ibrahim. God said. Mungu alisema. How can I hide from Abraham? Tawezaje kumficha Ibrahim? What I will do. Kile ambacho nitafanya. Genesis 18. Mwanzo 18. We see a time when Sodom. Tunaona wakati Sodoma should be burned. Ilipaswa ichomwe. Are we living in the time? Yeah, tunaishi katika wakati. Are we living in the time? Yeah, tunaishi katika wakati. As it was. Kama ilivyokuwa. The days of Sodom. Katika siku za Sodoma. Sodom was burned. Sodoma ilichomwa. And Sodom will be burned. Na Sodoma itachomwa. Is that right? Je, ni sawa? Just before Sodom was burned. Kabla tu Sodoma haijachomwa. A revival started. Uamsho ulianza. Here a prophet. Huyo hapa nabii. Son of man. Mwana wa Adam. Coming back to his church. Akirudi kanisani. The son of man. Mwana wa Adam. Coming back. Akirudi to his old church. Kwa kanisa lake mwenyewe. Son of man. Mwana wa Adam. Coming back. Akirudi to a 2000 year old church. Kwa kanisa la miaka 2000. And we had a Branham in camp. Na tumekuwa na Branham kambini. As there was an Abraham at that time. Kama kulivyokuwa na Ibrahimu wakati ule. Come on, church. Tazama kanisa. Why is God allowing that? Kwa nini Mungu ameruhusu hilo? That we understand. Ili tuelewe. We are that woman. Kwamba sisi ndio yule mwanamke. Abraham's name. Jina la Ibrahim. Was before he was Abraham. Kabla hajawa Ibrahim. His name was Abram. Jina lake lilikuwa Abraham. Everyone knows that, right? Kila mtu anajua hiyo, sivyo? You know that Branham. Unajua Branham. Was not always Branham. Haikuwa wakati wote Branham. The father of Brother Branham. Baba yake ndugu Branham. Charles Branham. Charles Branham. His second name. Jina lake la pili. Was Branham. Ilikuwa ni Branham. Without the H. Bila H. Branham. And because of trouble in the life, in his life. Kwa sababu ya mapito katika maisha yake. Because of some crime Brother Branham's father did. Kwa sababu ya uovu baba yake na Branham aliyotenda. They had to change his name. Ilimpasa badili jina lake. From Branham. Toka kwa Branham. To Branham. Kwenda kwa Branham. And here. Na hapa. A prophet was born. Nabii alizaliwa. Is it right? Je, ni sawa? He didn't choose that name. Hakuchagua hilo jina. He didn't make that name. Hakutengeneza jina hilo. That name was given him. Jina hilo alipewa. Why? Kwa nini? So that we, ili sisi, understand. Tuelewe. We are living in that time. Tunaishi katika huo wakati. Listen. Sikiliza. We all understand Brother Branham is not Christ. Wote tunaelewa ndugu Branham sio Kristo. He is Eliezer. Yeye ni Eliezer. Is it right? Yeye ni sawa. But Rebecca. Lakini Rebecca. She said. Alisema. I'm ready. Niko tayari. To follow that man. Kumfuata mtu huyu. So if people tell you. Watu wanakuambia. You are following a man. Unamfuata mtu. You can tell them. Unaweza kuambia. Yes. Ndio.
I don't excuse myself for that. As yone haya kwa hilo. I keep a moment quiet. Nitanyamaza kwa muda. To let that really drop. Kufanya hilo lizame. Yes? Ndio. We are following that man. Tunamfuata mtu huyo. Because he's the only one. Kwa kuwa yeye ndiye pekee. That knows the way. Anayejua njia. To Isaac. Kwenda kwa Isaka. Amen. Amina. I can assure you. Na naweza kuhakikishia. As Rebecca and Eliezer. Kama Rebecca na Eliezer was on the camels. Walipokuwa juu ya ngamia. On their way back. Wakiwa wanarudi. She did not fall in love with Eliezer. Hakuingia katika mapenzi na Eliezer. Somebody can say amen to that. Mtu fulani akasema amina kwenye hilo. She never fell in love with the messenger. Hakuingia katika mapenzi na mjumbe. And Eliezer. Eliezer. He did his best. Alifanya bora awezavyo. So that Rebecca. Ili Rebecca. Would not fall in love with him. Asiingie katika mapenzi na yeye. Brother Branham did his best. Ndugu Branham alifanya bora. He told us. Alituambia. He told us. Alituambia. That he is a man. He told us. Alituambia. He is a man. Yeye ni mwanadamu. He told us of all of his mistakes. Alituambia makosa yake yote. Brother Branham did a lot of mistakes. Ndugu Branham alifanya makosa mengi. Come on, church. Tazama kanisa. Come on, church. Tazama kanisa. Brother Branham was a man. Ndugu Branham alikuwa mwanadamu. A human being. Binadamu. He himself said. Yeye mwenyewe alisema. I'm full of mistakes. Nimejaa makosa. Come on, church. Tazama kanisa. Why would he say that? Kwa nini angesema hivyo? So that we, ili sisi, are not falling in love with him. Tusiingie kwenye mapenzi na yeye. But we, ili sisi, fall in love. Tuingie katika mapenzi. With the message of the hour. Na ujumbe wa saa. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Ndio. We fall in love with him. Tumeingia kwenye mapenzi na yeye. And remember. Kumbuka. I think that's very important. Naamini hilo ni muhimu sana. How many people? Watu wangapi? Fall in love. Wameingia katika mapenzi. William Branham. Na William Branham. He was a sinner. Alikuwa ni mwenye dhambi. Saved by grace. Aliokolewa kwa neema. Hallelujah, come on, church. Hallelujah, tazama kanisa. Amen. Amina. Yes. Ndio. As soon. Mushowe. Look. As soon as they were riding. Mara tu walipowasili. Suddenly somebody came. Mushowe mtu fulani alikuja. And Rebecca said. Rebecca akasema. Who is that? Yule nena. Do you know what he said? Unajua alisema nini? That's the one. Huyo ndiye. That's the one. Huyo ndiye. That's the one. Huyo ndiye. Hallelujah. That's the one. Huyo ndiye. I told you all the years about. Nilikwambia yote kuhusu. That's him. Huyo ndiye. That is my Lord up there. Huyo ndio Bwana wangu. And then. Na ndipo. Rebecca. Rebecca. Never hacked Eliezer. Hakumkumbatia Eliezer. She veiled herself. Akavaa, akajifunika. Eliezer. Eliezer. Yes. Sio. Eliezer. Eliezer. Decrease. Akapungua. Eliezer. Eliezer. Decrease. Akapungua. And Christ. Na Kristo. Increase. Akaongezeka. Hallelujah. Hallelujah. Because. Kwa sababu. This is a union. Huu ni muungano. Of Christ. Wa Kristo. And the church. Na kanisa. Can you imagine? Unaweza kuwazia? Isaac. Isaka. Would wait. Angengojea. Would wait for his bride. Angemgojea bibi harusi wake. And here Rebecca and Eliezer. Na hapa Rebecca na Eliezer.
not only Isaac would get upset. Abraham would get upset. He said, Eliezer, I did not send you to marry that woman. I sent you to find a bride. Hallelujah. Amen. Amen. Church. Kanisa. The Bible says, the truth will set you free. Because you are not the wife. You are not the bride of Eliezer. You are the bride of Christ. You are the bride. The Bible says, the wife of the Lamb. Are you the bride? The wife of the Lamb. Come on, church. Revelation shows us that the Lamb gets angry. Revelation tells us there comes a time when the Lamb speaks about the wrath of the Lamb. Is that correct? No. Who can quench? Who can quench the wrath of the Lamb? Only the wife of the Lamb. Hallelujah. Hallelujah. As we go already into tomorrow's sermon, this revival brought a change of administration. Hallelujah. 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 Yes. Dio. Yes. Dio. You can find it in the Bible. You can see it with Ruth. You can see it with Esther. Esther is a book in the Old Testament. And there was a lady. Revival started. And she became queen. Malkia. Come on, church. And the king had made a law that nobody could change. Is that right? You know that Brother Branham said, speaking of 1 Thessalonians, you know the scripture? When he is taken out of the way, that holds back the judgment. You know what Brother Branham said? Who that he is. You can go to the first seal. Brother Branham said he is the true church. So the true church, the right church, she's the only one. Can God change his mind about his word? Can God change his mind? No. Hapana. But lakini, he can reveal his mind. Anaweza kafunua nia yake. Hallelujah. Hallelujah. As we close. Because we go to Moses quickly. And even Esther. Nata Esther. Remember how it Kumbuka. Came. The law could not be changed. Asheria singeza kubadilika. But you know what the king said? Unajua mfalme alisema nini? Esther. Esther. That's why I married you. Hiyo ndio sababu nilikuoa. That's why. Ndio sababu. You found favor in my sight. Wewe ulipata fadhili mbele zangu.
Because you can do things. Kwa sababu wewe unaweza kufanya vitu. In my kingdom. Katika ufalme wangu. That I cannot do myself. Ambavyo siwezi kufanya mwenyewe. Do we know him in his ways? Je, tunamjua katika njia zake? Is he our husband today? Yeye ni mume wetu. Is Christ not is more than our savior? Aje Kristo sio zaidi ya mwokozi wetu? The Bible tells us. Biblia inatuambia. Behold Israel. Tazama Israeli. I am the Lord. Mimi ni Bwana. And I am your maker. Na mimi ni muumba wako. Same Isaiah. Isaya huyo huyo. Listen Israel. Anasema sikia Israeli. I am the Lord. Mimi ni Bwana. Thy maker. Muumba wako. Is also thy savior. Pia mwokozi wako. Then Isaiah said. Kile Isaya anasema. Israel. Israeli. Listen. Sikiliza. Thy maker. Muumba wako. Who is thy savior? Ambaye ni mwokozi wako. Is also thy bridegroom. Pia ni bwana harusi wako. Yes. Ndio. Only the bride. Bibi harusi pekee. Knows him today. Anamjua leo. She has. Anayo. She has. Anayo. Thus saith the Lord. Bwana asema hivi. Can you believe that? Mwaminio. Not she will have. Sio atakuwa nayo. She has. Anayo. Thus saith the Lord. Bwana asema hivi. Remember Moses. Mkumbuke Musa. Remember Moses. Mkumbuke Musa. Remember Moses. Mkumbuke Musa. One day. Siku moja. One day. Siku moja. God was so angry. Mungu alikuwa na hasira. He was so angry. Alikuwa na hasira sana. Again. Tena. Israel. Israel. They had seen so many acts. Waliona matendo mengi. But it never changed them. Lakini hayakuwabadili. It never changed them. Hayakuwabadili. You see the ones that want to see a miracle. Unaona walipotaka kuona muujiza. When they see a miracle. Walipoona muujiza. And they only came for a miracle. Walikuja kwa muujiza tu. Tomorrow. Kesho. They complain about something else. Wanalalamika juu ya kitu kingine. That's why. Ndio sababu. The believer. Mwaminio. Is not following signs. Hafuati ishara. But signs, lakini ishara, are following the believer. Zinamfuata mwaminio. Hallelujah. Hallelujah. And here Moses. Musa. Moses. Musa. Under the blood of bulls and goats. Achini ya damu ya mafahali na mbuzi. And special the ministers. Hasa wahudumu. I would encourage you. Na wataka niwatie moyo. Take your place. Take your place. Achukua mahali pako. Take your place. Chukua mahali pako. Hallelujah. Take your place. Chukua mahali pako. Like Moses took his place. Kama Musa alivyochukua mahali pako. And God said. Mungu aliposema. I'm fed up with the people. Nimechoka na. I'm tired. Nimechoka. You know what God said? Unajua Mungu alisema nini? Said Moses. Musa. Come. Njoo. Moses came. Musa akaja. And God said. Mungu akasema. Moses. Musa. Do you see? Unaona? Your people. Watu wako. That you have brought out of Egypt. Ambao umetoa Misri. Again. Tena. They've seen so many miracles. Wameona miujiza mingi. And they're still murmuring. Na bado wananungunika. I'm tired. Nimechoka. I'm tired. Nimechoka. Separate yourself from them. Jitenge pamoja nao. Jitenge nao. Here comes Moses. Akaja Musa. Listen. Sikiliza. Here comes Moses. Anakuja Musa. Here comes Moses. Anakuja Musa. He said, "Lord." Akasema Bwana. Under the blood of bulls and goats now. Chini ya damu ya mafahali na mbuzi. He said, "Lord." Akasema Bwana. This hawa is not my people. Sio watu wangu. This is your people. Hawa ni watu wako. And Lord. Na Bwana. I did not brought them out of Egypt. Sijawatoa mimi kutoka Misri. You have brought them out of Egypt. Wewe umewatoa kutoka Misri. Amen.
said, okay, whenever he says it. You know that God never gets angry. Mungu akupata hasira. God did not get angry. Mungu akugeuka kwenye hasira. You know what Moses said to him? Mungu alimwambia nini? Read your Bible. Soma Biblia yako. Moses said, Musa alisema, repent. Tubu. Turn around. Geukeni. Of your evil doing. Toka kwenye matendo yenu maovu. And the Bible said, Biblia inasema, God, Mungu, repented. Alitubu. Church. Hallelujah. Hallelujah. Now, read your Bible. It's Soma Biblia yako. I don't say that. It's what your Bible says. Sisemi hiyo Biblia yako. So God turned around. Mungu akageuka. You know what God said? Unajua Mungu alisema nini? God was rejoicing. Mungu alikuwa anashangilia. God was rejoicing. Mungu alikuwa anashangilia. I have found someone. Nimemwona mtu, nimempata mtu. That I can talk to. Ambaye naweza kuzungumza naye. Amen. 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 Mtu after my own heart. Anaupendeza moyo wangu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Now we all understand. Wote tunaelewa. God cannot repent. Mungu hawezi kutubu. God cannot change his mind. Mungu hawezi kubadili nia yake. But he can reveal his mind. Lakini anaweza kufunua nia yake. Oh, God wants to reveal his mind. Oh, mara Mungu anapofunua nia yake. Remember all the Pharisees? Tazama Mafarisayo. And Sadducees. Masadukayo. Pharisee? Mafarisayo. Means actually an actor. Manake kialisi muigizaji. And Pharisee is also as far as he could see. Ana Farisayo ni zaidi ya kile anachoweza kuona. Pharisee also means. Farisayo pia manake. He can only see so far. Anaweza kaona tu mbali. Hawezi kuona mbali. A Pharisee cannot see far. Hawezi kuona mbali. You understand that? Unaweza kuelewa hilo? When Jesus was there. Yesu alipokuwa pale. The Pharisees. Mafarisayo. You know what they said? Unajua alisema nini? It's written. Imeandikwa. Is right? Ni sawa. One day. Siku moja. One day. Siku moja. They came to Jesus. Walikuja kwa Yesu. As I said, you know. Wakasema unajua. Why did Moses? Kwa nini Musa? Commanded us. Alituamuru. To give a letter of divorcement. Kuwapa hati ya talaka. You know what Jesus said? Unajua Yesu alisema? He never commanded you. Kamwe hakuamuru. He allowed you. Aliwaruhusu. Because of the hardness of your heart. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. And you know why a letter of divorcement was? Unajua kwa nini kulikuwa na hati ya talaka? So that the woman, ili mwanamke, was saved. Ili aokolewe. That's why a letter of divorcement. Ndio sababu ya kuwa na hati ya talaka. If a woman was married, kama mwanamke akiolewa, and the husband rejects her, na mwanamume amemkataa, she has nowhere to go. Hana popote pa kwenda. Her family don't take her back. Familia haimpokei. No, your husband is there. Hakuna mume pale. And Moses saw that dilemma. Na Musa aliona hiyo. That's why he said. Ndio sababu alisema. He allowed. Aliruhusu. He allowed. Aliruhusu. A letter of divorcement. Hati ya talaka. So that the woman. Ili mwanamke. Come on, church. Tazama kanisa. The woman. Mwanamke. Would be saved. Awe salama. When the husband kicks her out. Wakati mume anapomtoa nje. You're with me? Mpo pamoja nami? But you know how they twisted that. Unajua walivyoliweka hilo. They said Moses commanded us. Wanasema Musa alituamuru. Oh, here, church, come on. Tazama kanisa. They had a woman. Mwanamke caught in adultery. Alikutwa katika tendo la zina.
Jesus standing. Yesu amesimama. And he was the fulfillment of the law. Na yeye alikuwa ndio utimilifu wa sheria. Is that right? He was the fulfillment of the law. Alikuwa utimilifu wa sheria. A few men wanaume wachache dragging a woman in. Wakamleta mwanamke. We caught her in adultery. Tumemkamata katika uzinzi. What do you say? Unasemaje? God cannot change. Mungu hawezi badilika. His mind about his words. Yeye analishikia neno lake. Jesus said yes. Yesu alisema ndio. He can never change. Hawezi kubadilika. But he can reveal. Lakini anaweza kufunua who he is. Yote yeye aliyo. First of all. Kwanza ya yote. Jesus could have said. Yesu angeweza kusema. If there's adultery. Kama kuna zinzi. There's always two guilty. Wakati wote kuna wenye hatia wawili. Jesus could have said. Yesu angeweza kusema. Where is the man? Yuko wapi mwanaume? Look. Tazama. How he revealed. Vile alivyofunua. Their evil hearts. Mioyo yao. Because this was just the generation. Kwa kweli kilikuwa ni kizazi. They knew God. Kilichomjua Mungu. Only in his acts. Kwa matendo yake tu. No God. Hawakumjua Mungu. In his way. Katika njia zake. But here was a man. Lakini hapa yupo mtu. That could say. Ambaye angeweza kusema. I am the way. Mimi ndio njia. Hallelujah. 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 Do you know him this afternoon? Je, unamjua mchana huu? Do you know him? Je, unamjua yeye? In his way. Katika njia zake. Hallelujah. Hallelujah. You can read at home. Unaweza ukasoma hiyo nyumbani. You can read at home in the Psalm. Unaweza ukasoma hiyo nyumbani. 25 verse 4. Katika Zaburi 25:24. And this is the closing psalm we want to read. Na hiyo ndio Zaburi ya kufungia tunaenda kusoma. Psalm 24. Zaburi 24. Verse 5. Mstari wa 5. Hallelujah. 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 Amen. 25 verse 4, I'm sorry. Psalm 25. Zaburi 25. Verse 4. Mstari wa 4. And we want to read that together. Tunataka tusome hilo kwa pamoja. Maybe we stand together. Je. Maybe we can all stand together. Tunaweza pia tukasimama. And let that be our prayer and our confession. Na hebu hiyo ndio maombi yetu na ukiri wetu. Show me thy ways. Nionyeshe njia zako. Can we say that together? Wewe ukasema hilo kwa pamoja. Can we lift up our hands? Wewe ukainua mikono yetu. And can we say, show me thy ways. Nionyeshe njia zako. And teach me thy path. Na unifundishe mapito yako. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. With our heads with our eyes closed. Macho yetu yakiwa yamefungwa. And our heads lifted up. Na vichwa vyetu vimeinuliwa. Hallelujah. Hallelujah. Let us pray. Tuombe. Heavenly Father. Baba wa mbinguni. Here's a group of people. Hili hapa kundi la watu. They want you to know you more. Wanataka wewe wajue zaidi. Just to see signs and wonders and acts. Hili waone maajabu. They want to know you in your ways. Wanataka wakujue wewe katika njia zako. Father, now we pray. Baba tunaomba. As you have shown us thy ways. Kama ulivyotuonyesha njia zako. Lord, help us to walk in them. Bwana tusaidie kutembea katika hizo. Show me thy ways. Nionyeshe njia zako. Teach us thy path. Nifundishe mapito yako. Now we will walk in them. Ili tutembee katika hayo. Hallelujah. Hallelujah. Bless thy people, Father, I pray. Hebu atubariki watu wako naomba. In Jesus Christ's name. Katika jina la Yesu naomba. Amen and amen. Amina na amina.